Mambo vipi? Karibu tuendelee kuizungumza michezo, lakini kubwa zaidi tuko na Mikoi Kisugu, shabiki na mwanachama kindakindaki wa Simba. Kubwa zaidi tuna mengi ya kuzungumza, tunafahamu nini hasa kinaendelea hivi sasa. Kumekuwa kuna mambo mengi sana yanazungumzwa, lakini kubwa ni mara baada ya tarehe mpya ya Kariakoo Derby kuweza kutangazwa. Tarehe 25 mwezi wa 6 ndio tarehe ambayo imewekwa hadharani kwamba Kariakoo Derby itapigwa. Lakini ukimya umekuwa mwingi sana kwa upande wa Simba. Maswali yamekuwa ni mengi zaidi. Tuko kuzungumza na Mikoi Kisugu kujua kwanza yeye alipokeaje mabadiliko ya ratiba, ikiwa tayari alikuwa ameandaa surprise kwa ajili yetu waandishi wa habari tarehe 15. Mikoi Kisugu, mambo vipi? Mambo mazuri Salome. Uko fresh kabisa. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama. Na mimi nimefurahi pia kuona mapema ofisini kwangu. Kubwa zaidi tuna mengi ya kuzungumza. Kwanza mara ya mwisho tulizungumza ukasema tujiandae tarehe 15 una surprise yetu. Surprise imeharibika, Mikoi Kisugu haiweza kufanikiwa. Ni kweli nilivyozungumza kwamba sisi mara ya kwanza kwa mujibu wa taratibu wa ratiba ya bodi ya ligi ilikuwa inaonyesha mechi yetu kucheza tarehe 15 dhidi ya Dar es Salaam Africans. Na ndio maana nilikuwa nikiongea na waandishi na wahimiza waje, kwa sababu nilipanga kufanya surprise katika hiyo tarehe 15, lakini kwa bahati mbaya bodi ya ligi ambao wao walitoa ratiba kuna namna ambavyo tunakwenda kucheza tarehe 15 ndio wale ambao walikuja kuahirisha mechi kuna namna ambavyo tunakwenda kucheza tarehe 25. Kwa hiyo surprise ilikufa pale, tunaangalia mengine. Umepokeaje kwanza mabadiliko ya hii ratiba, kwa sababu tuliona barua ya Simba rasmi kabla ya mabadiliko ya ratiba ilisema hawataitambua tarehe yoyote ya dabi isipokuwa tarehe 15 mwezi wa 6. Yes, tukuipokea vizuri hususan wana michezo, kwa sababu tukiangalia kalenda ya namna ambavyo miezi miwili michezo jinsi ambavyo ilivyokuwa tutakwenda kwenye tight sana, kwa sababu sisi tuliamini kwamba tarehe 15 tutakwenda kucheza, maana yake kwamba ligi itakwisha mapema sana, kuona namna ambavyo tunatoa nafasi kwa taifa hili, kwa maana kwamba national team kwenda kujipanga kuja hususan kwenye mashindano ya CHAN ambayo yanakuja kesho kutwa. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tukupokea vizuri, lakini kwa sababu wenye mpira wao wameshaamua kile ambacho walichokiamua, sisi hakuna namna, kikubwa ni kusikiliza na kuona namna ambavyo tunafanyaje na kilichokuwa mbele yetu. Moja ya maswali mengi yanayoulizwa ni kwamba kwenye tukio hilo ambalo kabla ya kutangazwa tarehe yenyewe rasmi tarehe 25 zilisambaa barua ama picha zikionyesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na viongozi wa Simba, lakini viongozi wa Young Africans, na kuona ili jambo kila pande wameridhia, ndio maana tarehe mpya ikatangazwa. Lakini imekuwa tofauti kwa upande wa Simba. Ukimya umekuwa ni mwingi sana na kuna tetesi kwamba mule ndani hapajatulia, huenda hakukuwa na makubaliano ya nyie walioenda kule na ambao walibaki huku. Ina kweli kiasi gani hili kwanza? Unajua kuna vitu vingine binafsi sitaki kuvijadili wala kuvizungumza sana kiundani katika hivyo vitu, lakini mimi naamini kwa mujibu wa taratibu za sheria kwenye football, anisimamia mpira ni chama cha mpira wa miguu pamoja na bodi ya ligi ambayo yeye anakwenda kusimamia nini? Anasimamia ligi. Leo Simba ukiniuliza sababu ya kuahirisha ile mechi, hata mimi nitashangaa ni nini maana yake. Nitapeleka maswali pia kwa bodi ya ligi iweze kutuambia Watanzania kitu ambacho kilichopelekea kuahirisha ile mechi. Wao bodi ya ligi ndio ilitangaza tarehe 15. Kutoka tarehe 8 kuja tarehe 15, bodi ya ligi walitoa sababu ya kuahirisha hiyo mechi. Lakini kutoka tarehe 15 kwenda kwenye tarehe 25, bodi ya ligi ukisoma ile barua yao hakuna sababu yoyote waliotoa kwenda kukairisha ile mechi iliyotoa tarehe 15. Lakini ukitaka kuyatafakari haya yote, na umezungumza Simba iko kimya. Simba haiko kimya. Simba wameshajibu barua ya tarehe 14. Wao Simba walijibu tarehe 12. Barua ya tarehe 13 Simba tayari walijibu tarehe 12. Ukisoma ile taarifa ya Simba iko very clear. Mimi naamini waandishi msingekuwa na muda tena kwenda kujadili haya mambo na kuwashtumu Simba kwamba wamekaa kimya. Simba wameshasema. Wameshasema na Simba msimamo wao wameshatoa. Sasa nyinyi waandishi wa habari mnataka zengwe. Sisi Simba sio watu wazengwe. Ni klabu kubwa, inaendeshwa kwa weledi, ina viongozi wanaojitambua. Baada ya kunusa kuamini namna ambavyo wanawataarifu bodi Simba, barua yao ya tarehe 12 inataarifu bodi. Kasome ibara ya pili ya ile barua. Simba inasema kama kutakuwa na mabadiliko yoyote ya hii mechi kutokufanyika, sisi tena hatuko. Sasa nyinyi mnataka Simba waseme nini?
Wapite mtaani na ngoma wapige? Au mnataka Simba wasemeje? Na ndio maana leo mnakwenda kutengeneza propaganda ambazo hazina msingi wote. Waandishi, umesema hapa Salome, wewe mwenyewe unasema ndani ya Simba hakujatulia. Sio kweli. Simba ametulia na mipango iko sawa sawa, na timu inasafiri, tunakwenda Tabora kucheza na King Gold. Hiko mnachokitaka nyinyi mmekizoea kuzisikia sehemu nyingine, sio kwetu. Sio watu sio kupiga kelele sisi. Sisi watu wa weredi. Unajua kuna muda mwingine niwapongeze sana viongozi wa Simba. Busara na hekima waliokuwa nayo. Niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Busara na utulivu waliokuwa nao. Nyinyi mmezoea waandishi kutokana na sitofahamu iliyotokea, basi kila tukilala tukiamka leo tunamuona huyu kaongea. No, Simba hatuko hivyo. Leo mnasema Simba waseme nini? Simba wameshasema. Na bahati nzuri baada ile barua kutoka juu ya taarifa huo mchezo, Simba hakuna neno lingine walifanyaje? Waliozungumza. Alafu leo waandishi wa habari mnatengeneza propaganda, mnataka kuaminisha, kuwaondoa watu wenye mpira wenye madaraka yao, tuseme kwamba wao sio wamefanyaje? Sio wameamua. Mimi naamini walioahirisha dabi kutoka tarehe 15 kwenda 25 ni bodi ya ligi. Unaamini hii? Naamini hicho. Kwa sababu moja, naamini wao ndio ni dhamana kwenye mpira. Na kama nyinyi hamuamini waandishi wa habari, mbele ya mic tuambieni, kamera ziwaone, nani aliahirisha mechi? Bodi ya ligi wao wenyewe. Sasa sisi tunataka bodi ya ligi watuambie sababu ya kuahirisha mechi. Lakini kwa sababu hatutaki sababu, tulinusa harufu tunakokwenda, tukapiga barua tarehe 12 tumemaliza. Kwa uliyozungumza Mikoi Kisugu, inamaanisha kwamba sisi tusimame na barua ya tarehe 12. Yes. Barua tarehe 12 ya Simba. Hakuna tamko lingine linalotoka zaidi ya barua tarehe 12. Ili muamini kwamba ile barua ya Simba tungepiga na vigoma na sisi tukakate viuno. Turuke mchaka mtaani. This is Simba. Ina viongozi wa redi, ina viongozi waliojitambua. Niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Mimi naamini mashabiki wote wa Simba walipata malezi bora kutoka kwa wazazi wao. Kwa nini? Wamekuwa wasikivu, wamekuwa watulivu, busara ikiwaongoza, wakaendelea kuamini kile ambacho wanachokiamini. Na mashabiki wote wa Simba wanaishi kwenye barua yao tarehe 12, hawajapata taarifa nyingine kutoka kwa uongozi wao. Tuko kwenye barua tarehe 12. Hamchezi. Hatukusema hivyo. Msitutengenezee maneno. Twende vizuri Mikoi Kisugu. Barua inasema kwamba kama mechi ya dabi itakuwa tofauti na tarehe 15, hamtaitambua hiyo mechi nyingine. Mechi imepelekwa tarehe 25. Kutokutambua na kutokucheza ni vitu viwili tofauti. Lakini ni dabi. Sawa, hakuna aliyekataa. Sisi majibu tumeshatoa. Nyinyi mnataka tuwe majibu gani? Si hatuna majibu mengine zaidi ya barua watu wa Simba. Na mimi niwaambie waandishi wa habari, leo mtazunguka kwa wana Simba wote. Majibu ya watu wa Simba zijio ya hiyo mechi ni barua tarehe 12 imetujibia. Meza imepinduka. Kule walianza hatuchezi na sasa hivi imehamia kwenu. Nani kasema tucheze? Sisi tumezungumza hiyo kauli. Mtaalamu tu mimi kiufundi. Sisi tumezungumza hiyo kauli. Sisi hatujazungumza matendo. Tulichosema, unajua ngoja niwaambie waandishi wa habari, hii klabu ya Simba asili yake na ilipofikia ndio uasilia wake. Asili ya klabu ya Simba toka mwanzo, tumetoka kwenye weredi, tunaendelea kwenye weredi na tutasimama kwenye weredi. Hatutapita mtaani kuandika mabango. Hatutapita mtaani kuvaa mafurana. Leo barua moja tu, ukimya uliotawala waandishi wa habari basi kila kona. Mara Mbagala, mara Muslimu kwa mwana Mtoti, mara Kimbangulile. Msitegemee kupata majibu tofauti kwa sababu tunachokiamini kama nilivyosema, Taurati, Injili, Zaburi, Qur'an inatoa amri, inasema watiini na kuwasikiliza viongozi waliokuwa madarakani. Viongozi wa Simba waliokuwa madarakani ndio hawa. Hawa ndio walokwenda kutoa hiyo barua. Sisi tumsikilize nani?
viongozi wa Simba. Tunalala kwenye barua, tunakesha kwenye barua. Mikoi bado tupo kwenye hilo. Hebu tuzungumzie swala moja. Moja ya kitu ambacho ulikizungumza ni kuwa na imani na viongozi ambao wanaiongoza bodi ya ligi pamoja na TFF kwa yale makubwa ambayo wameendelea kuyafanya kwenye mpira wetu, lakini matakwa ya Young Africans yanaonekana kufanyiwa kazi. Wameondoka wawili, mmoja akijiuzulu lakini mmoja akisimamishwa kazi. Umepokeaje kwanza hili swala kabla tujiendelea na Kariakoo Derby? Kwanza niwapongeze sana viongozi waliojiuzulu, wameonyesha ushujaa mkubwa. Ngela sana mzee wangu Mguto. Katika hiki ambacho ulichokifanya katika kipindi cha utawala wako, sisi watu wa mpira tutabaki kwenye kumbukumbu na tutakweka kwenye kitabu cha historia kwamba ulifanikiwa katika kuisimamia ligi ya Tanzania. Kilicho kuondoa tunajua unafiki na fitna. Tunampongeza sana Almasi Kasongo kwa utawala wake bora, kwa utawala wake mzuri, amefanikiwa, lakini aliyomtokea ndio moja ya system ya dunia ilivyotengenezwa. Mtu mkweli huwatajiki wala kuonekana. Mtu mkweli huwapendwi na waovu. Nabii Musa alayhi salatu wasalam, sisi Waislamu waligombana sana na Firauni, si ndio? Sio, nielewa vizuri? Naelewa. Firauni alikuwa amtaki Musa kwa sababu ya ukweli wake. Na wananchi waliokuwa Misri ilifika mara walishindwa kumtetea nani? Musa, kwa sababu Firauni alikuwa na jeshi kubwa. Aliyekuja kumtetea Nabii Musa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumpelekea malalamiko kumwambia Mungu, tayari mimi naangamia, anamwambia uwezi kuangamia. Chukua fimbo yako, piga bahari na jichana, anafanyaje? Kasongo aishi humo. Lakini niwaambie tu, Waswahili wanasema siku zote mficha maradhi, kilio kitakuja kitafanyaje? Kitamumbua. Kama sio sisi, wako watakuja kushuhudia watu katika haya. Isa ibn Maryam, Yesu, watu walimsaliti kwa sababu ya ukweli wake. Kwa imani ya Kiislamu watu walimsaliti. Mimi naamini kwangu Kasongo ni shujaa. Na niwaambie wana Simba jambo moja tu. Mabadiliko ya kanuni ambao wao wamepanga kwenda kuyafanya mabadiliko katika ligi yetu inayokuja ndio moja sababu ambayo Kasongo inamuondoa madarakani. Mabadiliko? Naomba urudie vizuri hapo. Mabadiliko ya kanuni yanayokuja ya kwenda kutengeneza usawa kwenye mpira wetu ndiyo sababu ya kulosababisha mashujaa hawa kuondoka madarakani. Kanuni gani? Tuanzie hapo. Haki ya Mungu, taona mengi sana. Kanuni gani ambayo inaenda kubadilika? Mimi Muislamu, ni kuibieni muda wenu kidogo. Kuna swahaba mmoja alikuwa anaitwa Abubakar bin Ubayyad. Abubakar bin Ubayyad. Sifa zake? Bin Ubayyad. Moja ya sifa zake inavyosemekana hapo mwanzo, alikuwa na mapenzi makubwa na Mtume. Lakini yeye ndio alopeleka unafiki na kumdanganya Mtume kwamba kuna jambo limefanyika nyuma yako. Sisi tunachoamini mabadiliko baada ya kupokea zile taarifa, action ambayo anataka kuichukua, lakini kwa sababu alikuwa kiongozi wa umma yule, Mungu akamwambia hapana, hili jambo ambalo uliambiwa sio la kweli, huyu Abubakar ni mnafiki. Abubakar bin Ubayyad ni nafiki. Wako watu wanafiki wanakwenda kuwadanganya watu na kuongopea. Mabadiliko yanayokuja kwenye ligi yetu ndio shida kwenye nchi. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba ligi mali yao, wanaweza kufanya chochote ambacho wanachotaka kukifanya. Tunafanya hivi kwa maslahi ya nani? Tunafanya hivi kwa sababu ya maslahi mapana ya taifa, au tunafanya hivi kwa sababu ya maslahi ya watu binafsi? Simba na Yanga ni tunu. Simba na Yanga hazikutengenezwa kuwapelekea upande mmoja maumivu, upande mmoja wakafurahi. Tuwapongeze wazee wetu walisimama katika mstari kuzisimamia tunu la taifa hili, ili Watanzania waishi wakiwa kitu kimoja, waishi katika upendo, waishi katika amani.
Mimi almarhum bibi yangu wakati nafuatana naye, ulikuwa ukitoka ukijikwaa anakupiga makofi, anakuambia kwa nini umejikwaa? Unakwenda wala utizami. Lakini akijikwaa yeye anakuambia hii safari nzuri. Ina maana gani kwa huo mfano? Salome, tutafika. Tutafika. Niwaambie washabiki wa Simba. Kilichopo mbele yetu ni kwenda kupambana, kwenda kuisupport team zidi ya Kengold. Ni mechi muhimu kwetu. Lakini pia nikikaa nikifikiria na hisi shida ni Simba katika nchi hii. Unahisi? Shida ni Simba. Kwa sababu gani? Laiti kwenye ligi hizi zingekuwa zinaonekana tofauti kati ya Simba na hao wanaotawala mpira. Tofauti ingekuwa point 10, 15 hayo usingesikia. Shida ni pointi moja tofauti. Ubingwa mara ya kwanza. Uongozi wa chama cha mpira ndio huu. Mheshimiwa Karia ndio huyu. Kidau ndio huyu. Mguto ndio huyu. Almasi Kasongo ndio huyu. Ndivyo sivyo? Wenyewe. Ubingwa mwaka wa pili, Karia alibadilika? Hakubadilika. Kidau alibadilika? Hakubadilika. Kasongo hakuwepo? Alikuwepo. Ubingwa mwaka wa tatu. Nani viongozi? Hawa walikuwa. Leo kilichobadilika nini kwenda kuwadhalilisha watu na kuwatukana? Na kusema tunahitaji kama kuna mwanaume tumuone. Nini? Shida Simba kuwa na pointi moja tofauti nanyi. Tunawashukuru. Tunadhalilishwa, tunatukanwa, tunakashifiwa, tumeyapokea. Kisugu, nikikuuliza kwenye haya ambapo mpaka tumefikia hapa, inamaanisha kwamba Young Africans wameshinda, ama mpira umeshinda, ama sheria na kanuni zimefuatwa kwa upande wako kwenye hili ambalo limetokea hadi kufikia hapa? Yawezekana dhuluma batili ndio imeshinda. Dhuluma? Haki. Dhuluma batili ndio imefanyaje? Imeshinda. Na siku zote niwaambie mashabiki wa Simba, dhuluma huwa inapanda lift. Haki huwa inapanda ngazi. Dhuluma inapanda lift. Haki inapanda ngazi. Niwape pole mashabiki wa Simba. Najua wako kwenye kipindi kigumu mno. Kwa udhalili namna ambavyo tunavyodhalilishwa. Na hawa wanatudhalilisha wana haki kwa sababu wamepewa haki. Why? No comment. Mimi naamini bodi ya ligi ndio imeahirisha mechi. Kwa sababu ndio wenye mamlaka. Hakuna namna ambavyo utakavyokuja kunishawishi kuona kuna mtu mwingine aliingilia katika hii mechi. Bodi ya ligi wameahirisha mechi. Kwa hakuna mwingine wa kunyoshiwa kidole. Bodi ya ligi imekwenda kuahirisha mechi. Ndio waloandika barua. Mimi naamini kwa weledi wao walitakiwa watoke waambie Watanzania tarehe 15 mvua ilikuwa nyingi. Au tumeona machafuko yatatokea. Laiti kama waandishi tukubaliane. Kama kuna namna nyingine yoyote kumbe ilifanyika juu ya hii mechi, basi tuambie wenye mpira. Waandishi nendeni mkawaambie. Dhuluma batili imeshinda. Dhuluma batili imeshinda. Tuzungumzie mchezo wenu unaofuata. Ratiba kamili ikoje? Nasikia kama kesho mnaweza mkaondoka jijini Dar es Salaam. Ratiba mimi nafikiri iko vizuri. Upendo wetu sisi kama mashabiki tayari tuko sawa sawa. Tunajiandaa kwenda kuisupport team. Inshallah Mwenyezi Mungu ukimpendeza akaendelea kutupa na afya njema. Na mimi tuanza safari leo usiku kupitia tawi maarufu, tawi kubwa Dar es Salaam la mpira pesa kuelekea Tabora. Kubwa tutakwenda kuisupport team. Inshallah mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kupambana, tutakwenda kuchukua point 3. Asante sana. Asante, niwashukuru sana.